Karibu katika session yetu nyingine kabisa ya Wekeza katika Kesho Yako podcast. Kama kawaida hapa unajifunza mambo mbalimbali kuhusiana na uwekezaji na fedha. Na leo tuna mada nzuri kabisa ambayo ningependa tujadili kuhusiana na masuala ya hati fungani. Na mgeni wetu leo ningeomba kabisa ajitambulishe ili tuweze kumfahamu. Ni mtaalamu ambaye muda mwingi amekuwa akifanya mambo mbalimbali ya kifedha na uwekezaji. Karibu madam. Asante sana. Kwa majina naitwa Ashley Mambo. Natokea Exodus Advisory. Niko pale kama Head of Research and Advisory. Karibu sana Ashley kutokea Exodus Advisory. Na imani kwa uzoefu na elimu ambayo uko nayo, bila shaka watazamaji wetu leo watajifunza na kupata vitu vingi sana ambavyo ni vya msingi. Karibu. Asante sana. Okay, tuanze swali la kwanza kabisa. Tuanze katika swali ambalo ni kama jepesi hivi lakini ni la msingi sana. Kwa lugha nyepesi kabisa, watu wengi wamekuwa wakitaka kufahamu hati fungani ni nini? Hati fungani ni mkopo kwa kiufupi. Ni mkopo ambao unatolewa na either taasisi au serikali. Taasisi au serikali ikiwa inahitaji pesa kwa ajili ya kupanua biashara au ikiwa inahitaji pesa kwa ajili ya kuendeleza miradi ndani ya nchi, inaweza ikaenda kukopa benki, lakini badala yake inakuja kukopa kwa umma, inakuja kukopa kwangu, inakuja kukopa kwako. Na hapo ndipo maana ya hati fungani ilipo. Okay. Yes. Sawa, kwa hiyo maana yake hati fungani ni mkopo baina ya pande mbili, baina ya either mtu na serikali au taasisi na serikali au mtu na taasisi. Ndio. Si ndivyo? Yes. Kitu gani ambacho mtu huyu anakuwa anapata baada ya kuwa amekopesha hiyo taasisi au amekopesha serikali? So mtu huyu ambaye anakopesha taasisi au serikali anakuwa anapata riba ambayo kila mwaka wanakuwa wanapewa. Ile riba tunaigawa mara mbili, kwa kila baada ya miezi 6 huyu mtu analipwa. Lakini hizo ni hati fungani za serikalini. Hati fungani za taasisi mara nyingi zinalipa hadi mara 4 kwa mwaka, ambapo ni kila baada ya miezi 3. Okay. Yes. Sawa, kwa hivyo maana yake ni kwamba ni mkopo, yani hati fungani ni mkopo ambao watu wanakopeshana pande mbili, na return ambayo inapatikana ni ile riba ambayo anapokea yule ambaye amekopesha. Yes, lakini riba hii tunaita coupon rate, ambayo inaenda kukatwa kwenye ile thamani ya ile pesa ambayo mkopaji anachukua kutoka kwa yule mkopeshaji. Okay. Ambaye mkopeshaji sasa ni umma, mimi au wewe. Okay. Yes. Sawa. So kuna tofauti gani kati ya hati fungani na mtu anayeweka pesa benki? Wote wana kote kunakuwa na riba. Okay. Kwa mtu ambaye anaweka pesa zake benki, unakuta anapewa riba ndogo sana kwa mwaka. Mara nyingi haizidi 5% au 6%. Unakuta ina range kwenye 3% hadi 5% kwa mwaka. Na ukilinganisha hiyo na hati fungani za serikali zinakupa hadi 15.95% kwa mwaka. Kwa hiyo ukilinganisha unaweza kaona kuwa hati fungani za serikali zinakupa 1% kubwa, lakini pia hati fungani za taasisi pia zinakupa 1% hadi 13% na zingine hadi 15%. Ya hiyo riba. Yes. Ya riba. Hiyo ni riba yani. Kwa hiyo kuliko kuweka hela yako benki ambapo unapata riba kidogo, ni bora ukawekeze kwenye hati fungani ambayo inakupa riba nzuri zaidi, nono zaidi. Almost mara 2 hadi mara 3 ya ile riba ambayo benki inakupatia. Okay. Sasa umezungumzia kuna kuna taasisi alafu kuna serikali. Sipo, hizi hati fungani ziko za aina ngapi? Au zipo za aina zipi? Hati fungani ziko za aina 2. Hati fungani za serikali ambazo zinakuwa issued na BOT, lakini pia kuna hati fungani za mataasisi ambazo zinakuwa issued na mataasisi mbalimbali yenyewe. So tumeona kwamba kumbe hati fungani ni mkopo ambao pande moja inakopesha pande mwingine, na ambacho wanapata ni riba. Na kama ulivyosema kuna hati fungani za serikali na za taasisi. Sasa kuna hii sukuk. Watu wengi wamekuwa wakisikia kwamba kuna kitu kinaitwa sukuk.
Sasa hebu tuelezee kwa faida ya watazamaji, sukuk ni nini? Sukuk naweza nikasema kwamba ndio inatoa riba, lakini kwa upande wa sukuk hatuiti riba, wanaita faida. Lakini pia sukuk sio mkopo. Yule mtu anayekopesha ile hela kwenda kwenye sukuk anaenda kuwa sehemu ya ule mradi ambao unaenda kuwekezwa na hiyo hela inayokusanywa kwenye sukuk. Kwa hiyo sukuk hatuwezi kusema moja kwa moja kuwa ni mkopo, lakini pia haitoi riba. Yes, inatoa faida ambayo inaenda kupatikana kwenye ule mradi ambayo hela imeenda kuwekezwa huko. Okay, kwa hiyo miongoni mwa tofauti baina ya hatifungani na sukuk ni kwamba kwenye sukuk hakuna riba, lakini pia ule umiliki wa mtaji pamoja na zile faida anapata mtu kutokana kwamba yeye amekuwa amewekeza. Kwa maana rahisi ni kwamba sio mkopo. Yes, sio mkopo. Okay. Kwa watu ambao wameingia kwenye hili soko la uwekezaji, wamekutana na baadhi ya maneno ambayo yamekuwa yakitumika na wengi wanatamani kujua maana yake ni nini ya hayo maneno. Mfano maneno kama coupon rate, maneno kama maturity date, yield na par value. Inamaanisha nini katika lugha nyepesi kabisa ya mtaani? Okay. Hayo maneno ukielewa yote unaweza ukasoma taarifa yoyote ya hatifungani na ukayaelewa. Tukianza na coupon rate. Coupon rate ni ile thamani ya riba unayoenda kupokea kila mwaka kutokea kwenye ile hatifungani ambayo wewe unaenda kutoa pesa yako kwa either taasisi au serikali. Lakini pia kitu kama maturity date ni ile siku ya mwisho kabisa ambapo hiyo hatifungani inakwisha muda wake, na hiyo siku ya mwisho utalipwa hela yako yote ambayo ulikopesha siku ya kwanza kabisa unanunua hatifungani. Lakini pia utapokea zile coupon za mwisho kwa mwaka huo. Yes. Na lingine umesema kuhusu yield. Yield ni thamani halisi ya return zote za kwenye hatifungani ukilinganisha na bei ya sokoni. Lakini pia umesema kuhusu par value. Par value ni ile initial amount kabisa unayotoa ya thamani ya hatifungani. Okay. Yes. Kwa maelezo ambayo umetugea, kwanza ninashukuru, maelezo mazuri sana. Lakini swali langu la mwisho labda niulize. Kukopesha kwenye hatifungani ni kunafanana na mtu kumkopesha ni rafiki yako? Inawezekana kabisa ikawa ni vitu vinafanana, sababu wataalamu wengi wanasema hii ndo kama vile kwa watu ambao wanawekeza kwenye riba ndio njia ambayo sana ni effective. Hapana. Okay. Unavyowekeza kwenye hatifungani ni tofauti kabisa na unavyochukua mkopo kutoka kwa rafiki au unamkopesha rafiki yako, kwa sababu kuna rasmi umewekwa kwenye hatifungani, kwa maana ya kwamba hamna utapeli wa aina yoyote ambao unaweza ukatokea either kwa taasisi au kwa serikali. Tunasema pia serikali haiwezi kufa leo wala kesho. Serikali ipo, lakini rafiki yako anaweza akakimbia, rafiki yako anaweza asikurudishie hiyo hela, mkaishia kuzozana. Lakini kwenye hatifungani za serikali au za taasisi, hiyo lazima utalipwa kwa sababu umekopesha hiyo taasisi au serikali. Lakini pia taasisi ikitokea labda leo hii imefilisika, watu wa kwanza kulipwa kabisa watakuwa ni wale ambao walikopesha hiyo taasisi. Okay. Yes. Asante sana mtaalamu wetu Ashley. Na mimi labda kwa kusama kitu ambacho nimekipata ni kwamba hatifungani ni mkopo ambao yule ambaye atakayekopesha ndo anakuwa mwekezaji ambaye atakuwa anapata ile riba ambayo umezungumzia pale kwenye issue za coupon, kama coupon rate. So yule ambaye hataki kukopesha kwenye riba, yaende kwenye sukuk kama ulivyokuwa umezungumza kwamba kule kuna faida na mkataba wake sio mkataba wa mkopo. So watazamaji wetu wawekeza katika kesho yako, bila shaka mmepata kitu kupitia session yetu hii ya Wekeza katika Kesho Yako podcast, ambayo tulikuwa na mtaalamu wetu wa masuala ya uwekezaji Ashley Mambo. Tunakushukuru sana. Na subirini hapo, msiondoke, session nyingine pia inakuja, tutazungumza kitu kingine. Asanteni sana.